Mbali na shisha, tuko na dawa nyingine chafu iitwayo bangi. Maeneo yetu, mazingira yetu, mataifa yetu ya Afrika Mashariki, bangi ipo sampuli mbili. Sampuli moja ya bangi inaitwa shashama. Bangi ya shashama ni bangi ambayo kwamba inauzwa shilingi 500 na ina harufu ya manukato manukato hivi, tamu tamu hivi, bangi ya shashama. Sampuli ya pili ya bangi ni bangi wenyewe wanaipa jina, yapo sio jina lake rasmi, lakini wanaita bangi ya migori. Bangi ya migori anaivuta akiwa getini pale, unasikia harufu yake hapa. Na bangi ya migori kwa dingili, ukisikia dingili ni lugha za mtaa, mtaniya radhi, dingili ni vijipande vile vya bangi, vinauzwa shilingi 20 kila kipande cha bangi. Kisha kuna tagi. Tagi ni ile, ni ule msururu wa bangi moja ndefu ile, hiyo wanaiita tagi. Uvutaji wa bangi ni uvutaji wa tofauti. Manake yaweza mpata mvuta bangi amechukua rizla yake, anaweka bangi, kisha anasaga saga na kuondosha makushabu. Yale makushabu ni unwanted materials, unwanted substances katika ile bangi. Anatoa makushabu, kisha anaiweka vizuri, anaipaka mate, kisha anishikanisha shikanisha. Sasa basi anavuta bangi. Wanavuta bangi tofauti. Wengine wakivuta bangi wanacheka. Vuta bangi anacheka. Kisha ananyangalia angalia ile bangi, kisha anapaka paka mate haraka haraka. Lakini kuna wengine wanavuta bangi mpaka kibaki kidogo bado anayo, yeye bado anavuta tu. Yaani inamchoma lakini bado anasema ile ya mwisho mwisho kivijana wa mtaa. Anasema ile ya mwisho mwisho wa sunna. Subhanallah. Nasema wa sunna ile. Ile ukikosa basi umekosa bangi nzima.